mkuu wa majeshi, mfalme wa kipekee, mara tena nimeshuka chini ya msalaba. Ni wakati mwingine, wakati wa neno lako nitumie kama chombo chako. Watoto wako wakionywa, wakabadilika, wakifundishwa wasikie, wakibarikiwa barikike. Sifa na shukrani zikurudie. Sisi watoto wako tunahitaji tu baraka peke yake. Na ni katika jina la Yesu Baba toba takuamini. Amen. In the book of Luke 2:36-37. Luke 2. Luka mtakatifu ni 2 mstari wa 36 hadi 37. Tasoma na Kikuyu, nitafsiri kwa Kiswahili. Nane kwale mutumia munafii wetagwo Ana, mwari wa Fanueli, wa muhiriga wa Asheri. Atana kulikuwa na mwanamke mnabii alikuwa anaitwa Ana, kabila ni Asheri. Kwa wana wa Israeli, ama milango ya wana wa Israeli inakuanga 12. Kuna Seburuni, kuna Juda, kuna Manase, kuna Gadi, kuna Dani, kuna Naftali, kuna Asheri. Hiyo milango yote 12 ya wana wa Israeli. Kuna milango 6 ya baraka na milango 6 ya laana. Mbona sasa hivi? Na hii milango imegawa mara 2. Kuna milango ya Esau na milango ya Yakobo. Milango ya Esau ni wale watu walikuwa wamechukiwa na Mungu. Nao milango ya Yakobo ni wale watu walikuwa wamependwa na Mungu. Kama hii milango 3 ya kwanza, mlango wa Benjamini, mlango wa Ibrahimu na mlango wa Juda, hao ni wapendwa. Lakini hii mlango wa Asheri ilikuwa mlango wa Ana. Haya, nake ali mukuru muno aikalile na mudhuriwe miaka 7 kuma ahika. Atuwa mwanamke alikuwa mnabii na alikuwa msee sana. Alikaa miaka 7 peke yake na bwana yake kutoka Oreke. Nazibu ya bwana. Number 37. Na ni ato ile alewadigwa miaka 84. Na alikaa akiwa yatima. Alikaa akiwa mjane 84 years. Kwa hivyo huyu mama alioleka akiwa kashushu. Mlango yake ndio ulikuwa baya. Mlango wa Asheri. Watoto wa Mungu kipata wala manabii wengi sana wa mama. Ni ngumu sana upata wakiwa na doa. Na ndio hapa naona huyu mwanamke alioleka akiwa msee. Ni mlango wa Asheri. Mlango ndio ulikuwa na shida. Na ndio tumepewa utofauti yake, alikuwa mlango wa Asheri. Alikaa 84 years kama anaongoja kuoleka. Nataka niseme nini mtoto wa Mungu? Hapa kuna maneno mawili. Atijabu ya kwanza ile mlango ilikuwa baya, mlango wa Asheri. Alikaa 84 years. Akaoleka miaka 7 peke yake. Kwa hivyo alikufa na 91. Huyu mama alikaa kwa kanisa usiku na mchana. Alikuwa mnabii wa Mungu. Alikuwa anajua unabii wote, hata akajua wakati Yesu atasaliwa. Jambo lolote Mungu amesema itatendeka kwa maisha yako. Hata kama utakuwa mzee kiasi gani. Na Mungu amesema kuna kuoleka. My friend, utakuja kuoleka kama huyo ameoleka. Sasa ukipata mtu ako na 84 years, akwambia naongoja kuoleka, utaona akiwa na wasimu. Nataka nikwambie jambo lolote umetokana na Mungu, inakuanga Mungu mwenyewe.
na kwa wakati wake itafika. Hivyo ndivyo tu kuna watu wanabarikiwa kwa usee. Unapata mtu kwa ujana alikuwa na shida kuona na macho, lakini sababu Mungu amesema kwa maisha yake kuna ploti, kwa maisha yake kuna ndege atanunua, anapata kwa usee wake. Huyu mama kwa mpango wa Mungu, Mungu alikuwa amemwahidi atampea msee, lakini alimpea msee akiwa na 84 years. Watoto wa Mungu, tuombe Mungu kwa ujana wetu atubariki, ili tufurahie maisha yetu. Sababu hiyo mama hakufurahia hiyo ndoa yake. Alikaa miaka 7 peke yake akakufa. Lakini miaka ingine yote alikaa akiwa mama mjane. Nataka nikwambie siku ya leo, tabiria maisha yako. Ambia Mungu akubariki mapema. Na kama mlango wako ni baya kama hii mlango wa sheri, wale watu wanakaanga sana bila kuoleka, wale watu wapatagi toa, Jehova akubadilishie ukuwe wa mlango wa Juda, mlango wa baraka. Kwa sababu huyu mama alikaa miaka mingi sana kama anaongoja kuoleka. Ukisoma maandiko vizuri, nasikia huyu mama hakuwa anatoka kwa nyumba ya Mungu. Alikuwa anakaa mahala pale, lakini alikuwa anaongoja tu kuoleka. Na katika ile hali akatokelewa sawa na malaika. Malaika akamwambia wakati Yesu atasaliwa. Huyu mama hakuwa anatarajia kujua ujumbe wakati Yesu atakuja. Hakuwa anatarajia kujua Yesu anataka nini, atakuja lini. Lakini matarajio yake ilikuwa kuoleka. Na ndiye akaoleka akiwa na 84 years. Sio watu wengi sana wanakuja kuabudu Mungu sababu ni Mungu, lakini wanamwabudu Mungu sababu wako na mahitaji. Huyu mama hitaji yake si ati alikuwa anataka kuabudu Bwana sana, si ati alikuwa anataka kufunga sana na kuomba sana ili ajue Yesu atakuja lini, lakini alikuwa naomba na anafunga akitaka kuoleka. Je, wewe umeomba kwa muda gani kuomba Bwana? Je, wewe umefunga mara ngapi Mungu akupe mpenzi? Je, umefunga mara ngapi maisha yako yabadilishwe? Kitu yote Mungu amekuahidi kwa wakati wake atatimiza. Mimi naangalia huyu mama nikaona alikuwa msee sana. Sababu ita 4 years. Hata mama yako hajafikisha huko. Na wewe uko 45. Ita 4 years. Hata mama yangu wako na miaka kama hiyo, ni miaka mingi sana. Na huyu mama alioleka. Kwa hivyo jambo lolote, mtoto wa Mungu, Mungu amesema kwa wakati wake, hata kama utakuwa na miaka ngapi, lazima utaipokea. Bwana asifiwe. Asifiwe Bwana. Usikuwa mtu wa kushindwa kuongoja Mungu. Be patient. Huyu mama alikuwa patient. Na mimi najua akiwa mahala paka kwa madhabahu, alikuwa anaambia Mungu mchana na usiku, lazima nitaoleka. Akafikisha 70 years. Akaambia Mungu ayama, mimi lazima nitaoleka 75 years. Akaambia Mungu ayama, mimi nataka Bwana 80 years. Bwana asifiwe. Akamwambia Mungu, mimi nataka Bwana 84 years. Akiwa 84 mahala pale ndio alipata mpenzi. Unafikiria huyo mama alikuwa upright? I think alikuwa amebedi kidogo. Na hakuwa na uchana wake. Omba Mungu siku ya leo akupe mali kwa uchana wako, ili ufurahie na ushukuru Bwana. Omba Mungu siku ya leo akupe mpenzi kwa uchana wako, ili ufurahie maisha yako. Ule mama akakaa na bwana yake miaka 7 peke yake. Ulidhani huyu mama alipata mtoto? Hakupata mtoto. Nyakati ilikuwa imepita. Lakini ukisoma katika maandishi, huyu mama hakuwa toka kanisani. Alikuwa anajulisha Mungu, mimi nataka kuoleka. Nami nataka nikwambie siku ya mtoto wa Mungu, jambo lolote naomba Mungu, mwambie kutimisie kwa ujana wako. Mwambie kubariki saa hii uko na nguvu ya kukula kila kitu. Mwambie kubariki saa hii uko na macho, naona barabara mzuri ya kupea gari yako saa hii. Isikuwa atakupea gari wewe na ana spidi ya 10 kama basikeli. Asifiwe Bwana.
Isikuwe atakubariki upate pesa kama hauna meno, unatumana nyama ikaswagwa ama unapiga na nyundo nyama ukule. Mwambie akubariki kwa ujana wako, kwa sababu unaweza jenga nyumba ya masonet iko na ghorofa na upande juu. Asikubariki na nyumba ya masonet ikiwa na ghorofa ukiwa na ite years, ndio bedroom iko juu lakini asifika huko. Nataka niseme nini? Ambia Mungu akubariki kwa uchana wako, akupea ile kitu nahitajika wewe mwenyewe upokee, akupea ile mali wewe mwenyewe unahitaji kwa uchana wako, na utamtumikia. Huyu mama alikaa kwa hiyo nyumba miaka mingi sana ya Mungu akitarajia kubarikiwa. Mimi sijui ni miaka ngapi umeomba, sijui ni jambo gani uko na miaka mingi sana ukiomba, sijui ama ni mtoto, sijui ama ni bwana, sijui ama ni kasi ya mikono yako, sijui ama ni shamba, jambo lolote ile umeomba, Mungu ana hisia ya kutimizia kwa wakati wake. Na kwa uchana wako furahie. Bwana asifiwe. Kuna miaka unaweza barikiwa na kitu wewe mwenyewe ikuwe challenge kwa maisha yako. Kwa sababu mtoto wa Mungu wao mwenyewe atumefikisha 84 years mpate mpenzi, hiyo itakuwa challenge kwa maisha yako. Ama ufikisha 84 years njoma kupea Mercedes, hata macho hiyo ni vizuri. Nataka niseme nini? Tuombe Mungu atubariki kwa ujana wetu, tuombe Mungu atubariki kwa ujana wetu na tutamtumikia. Jambo lolote ile umeomba Mungu kwa wakati wake tatimia, lakini Mungu harakisha nyakati, atubariki kwa ujana wetu. Mungu anayema awabariki, awaangasie na awatendee.